Kok Jawa Mama Yang? Kenapanya ini? Tadi. Hah? Kue unalalang? Aduh, una kok Jawa? Tadi. Ini nih. Kok Jawa? Yang mpua msimu una kok Jawa? Semeja alikuwa nanipa mambo. Nini? Mambo matamu. Nani alikuwa nakupa? Semeji. Wapi? Hmm? Alikuwa nakupia wapi shemeji yako ya mambo? Tulikuwa kule bichini kule. Amenibeba hivi, akanizungurusha, akanipa sikrimu na chupusi. Yani mebebana, amekuzungurusha, mwisho wa siku umekojua. Amuna nikamwambia shemeji mimi nataka kujisaidia. Nataka kunywa kukojoa, mimi nikamwambia kukojoa ndio nikakojoa. Shemeji yako huyu? Kwa hiyo ndo hadi umekojoa kwenye kiti. Wewe huyo shemeji yako? Eh. Kwa hiyo mwisho wa siku umekojoa hapa, angalia. Oni. Dada sasa ngoja aje. Ah, subiri. Ngoja aje. Si ndo toni, ngoja aje. Ndo toni. Ndoto yangu imetimia mimi dada. Ndoto imetimia. Sawa.